Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Nina yoheshima na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote mlioko hapa, lakini ndugu zetu wengi wanaabudu nasi kwa njia ya radio na kwa njia ya TV online. Karibuni sana katika ibada hii, ibada ya Jumatano ya majivu, mwanzo wa Kwaresma katika maisha yetu ya Kikristo. Ninawakaribisha ninyi nyote na tumuabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Na Yesu Kristo mwokozi wa ulimwengu asema hivi: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Na tuianze ibada hii takatifu, ibada ya Jumatano ya majivu, mwanzo wa Kwaresma, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu, Yehova Elishadai, Yehova Shama, Yehova Nisi, na ulimwengu ulipofunikwa na giza na mwanadamu alivyopotea mbele za uso wako thamani yake, hapo mauti ilipowameza walio hai, na hapo mshahara wa dhambi ulipolipwa katika mauti, ndipo ulipomtuma mwana wako wa pekee ukisema, nimtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yetu? Na huyo mmoja alisimama mbele za kiti chako cha enzi, shujaa wa ukombozi, akasema, ni tayari, unitume mimi. Mwokozi wa ulimwengu, tunakuabudu na kukuadhimisha katika siku hii ya Jumatano ya majivu, mwanzo wa mafungo ya siku 40. Watoto wako tunapotafakari na kutubu na kujuta katika maisha yetu. Uhimidiwe kwa ajili ya upendo mkuu namna hii wa kutoa uhai wako, naam, wa kumtoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo ili ateswe na kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Asante kwa ajili ya sadaka ya gharama uliyoitoa ya uhai kwa ajili yetu. Mungu mwenyezi, Baba, katika jina la Yesu Kristo, mioyo yetu imetindikiwa katika kutafakari neema na kusudi la pendo hili la ajabu. Kama bahari ingekuwa wino na mbingu zikawa karatasi, na kila mtu akawa mwandishi na miti yote ikawa kalamu kuandika pendo hili la ajabu, ya kwamba sisi tuite watoto wako, hakika upendo huu ni mkuu mno, kima chake chapita kina cha bahari. Upendo huu, naam, upana wake wapita upana wa mbingu na idadi ya miti na hesabu ya watu. Ni Mungu wa ajabu wa kufikiri juu ya kuwakomboa wanadamu. Na sasa ninakusihi uibariki ibada hii na kutamalaki katikati yetu, utembee na nguvu zako za ajabu. Usikie maombi na sala na dua na mafungo na sadaka ambazo watoto wako watasimama kwazo katika siku 40 za Kwaresma. Tazama, tunajiweka wakfu kwako Mungu wetu. Na ndiposa kwa mamlaka ya jina la Yesu tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka za giza, hekima yote ya kuzimu, maroho ya mpinga Kristo na maroho ya Yezebeli na uasi. Tunavunja laana za kila namna katika jina la Yesu. Tunavunja vifungo vya dhambi, na mshahara wa dhambi ulio ni mauti. Tunajikunguta nafsi na miili na roho zetu mbele za uso wako. Tunairarua na mioyo yetu. Baba, utembee na kutamalaki katika ibada hii, utuvuvie na nguvu ya Roho yako Mtakatifu, useme na kanisa lako waziwazi siku hii ya leo. Utubariki sasa na daima, na uibariki kwa resima ya mwaka huu. Tazama, tumejiweka wakfu kwako. Kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina, tumekuadhimisha Yehova. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
kanisa la Mungu liseme amen. Tutatanguliwa na Zaburi mlango ule wa 51 mstari wa 8 mpaka ule wa 10. Kitabu cha Zaburi mlango wa 51 mstari wa 8 mpaka ule wa 10, na tutasoma kwa kupokezana. Zaburi 51 mstari wa 8 mpaka ule wa 10. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Wa 10 kwa pamoja. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Amen. Asante kanisa la Mungu, taifa takatifu la Mungu, naomba tuketi. Naendelea kuwakaribisha ninyi nyote mlioko hapa, lakini ndugu zetu wengi wanaoabudu nasi online. Siku hii ya leo ni siku ya maadhimisho ya Jumatano ya Majivu, mwanzo wa Kwaresma ya mwaka huu, ambayo pia tunakuwa na mafungo na maombi. Tutaimba wimbo nambari ya 90, Mtini Mponya Alipoambwa. Tutaimba pamoja na tarumbeta, pamoja na kinanda, na watu wachache wanaweza kuimba pamoja nasi kutoka ala kwaya uinjilisti. Bado mpo, karibuni kwaya uinjilisti, kwaya kuu na vikundi vyote na praise team, tunaweza kushirikiana pamoja. Thank you.
Asanteni. Praise team. Taimba pamoja wimbo nambari ya 427. Sioni haya kwa Bwana na msalaba ndio asili ya mema. Wimbo nambari ya 427. Thank you.
ukurasa wa 250 katika vitabu vyetu vya ibada. Ukurasa wa 250 katika vitabu vyetu vya ibada. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni wa kweli na ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni basi mioyo yenu na tumuungamie Mungu dhambi zetu. Na kuzaliwa katika hali ya dhambi, na nipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Ninawauliza ninyi nyote mlioungama ungamo hili siku hii ya Jumatano ya majivu, je, unaamini ya kuwa Bwana wetu Yesu Kristo anakusamehe dhambi zako zote
Kama ndivyo useme ndiyo naamini. Na iwe kwako kama ulivyoamini. Nami kwa mamlaka ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyolipa kanisa lake kuwafungulia watu dhambi na kutangazia ya kuwa umesamehewa dhambi zako zote katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Antifoni ni ukurasa ule wa 284. 284. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Kuomba kwangu.
kwanza. Inasema hivi. Tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu na mambo yote yatatimizwa mwana wa Adamu aliyoandikiwa na manabii. Tutulie tuombe. Ee Bwana utufundishe ya kuwa matendo yetu yote pasipo upendo hayafai. Twakusihi utumiminie mioyoni mwetu upendo wako, na kwa rehema zako utujalie kuzidi kutubu dhambi zetu kweli. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la kwanza. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikilize neno la Mungu Jumatano ya Majivu likiwa na kichwa kinachosema tumrudie Mungu kwa mioyo yetu yote. Neno la Mungu tunalipata kutoka kwa Mtakatifu Luka mlango wa 17 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mtakatifu Luka mlango wa 17 mstari wa kwanza hadi wa 4, nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Akaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye aja kwa sababu yake. Ingefaa zaidi mtu huyo jiwe la kusaga alifungwa shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikukosa kosea mwenyewe, akitubu msamehe, na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Na hili ndilo neno la Mungu. Neno la Bwana ni taa na mwanga wa njia zetu, litumulikie popote tunapopita. Tuimbe haleluya. Haleluya. Tukiwa tumesimama hivi na tukiri imani ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ile ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi yote, Mungu wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa na mimba kwa uwezo wa Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za kutoka mauti, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu kufufuka kwa wafu, akapaa mbinguni,
Ninaomba tuketi watu wa Mungu, ushirika wa watakatifu, ninaomba tuketi. Ushirika wa watakatifu. Asante sana, ninaomba nikaribishe sasa kwaya kuu, karibuni, msifu Mungu. Usiku hata na mchana,
Nashukuru sana kwaya kuu kwa uimbaji wa baraka na wimbo mzuri wa majira. Na tumpigie Mungu mazito matatu nayo ni Mungu awabariki sana. Ninaendelea kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada ya Jumatano ya Majivu mwaka wa Bwana 2024, mwaka aliyokubali Bwana katika maisha yetu. Ninawakaribisha sana ninyi mlioko hapa, lakini ndugu zetu wengi wanaoabudu nasi online na kwa njia ya radio, na tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Hii ni Kwaresma. Bwana asifiwe. Hii ni Kwaresma. Naanza leo, ninawakaribisha sana katika mafungo ya siku 40, na Mungu wa neema awatie nguvu katika mafungo haya. Katika Kwaresma ya mwaka huu tutakuwa na mafungo yetu kama kawaida, lakini tutakuwa na semina ya ndani kwa muda wote wa siku 40, ambao semina inaanza kesho asubuhi katika ibada ya masifu ya asubuhi. Ninawakaribisha sana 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 kwenye semina hiyo ya asubuhi na jioni. Mungu awape nafasi ya kujiandaa vyema na kujiweka vyema katika mafungo ya siku hizi 40. Pamoja nasi tuna wazee wa kanisa ambao wana bahasha maalum za kutolea dhabihu na sadaka ya shukrani. Sadaka ni moja tu katika ibada hii, na tafadhali sana ninaomba upate hiyo bahasha. Na kama haujapata bahasha, inua tu mkono wako upunga pamoja nami hivi. Wazee wa kanisa wataona huo mkono na watakuletea hiyo bahasha. Na utaweka sadaka yako nzuri ya Kwaresma ya mwaka huu, Jumatano hii ya Majivu. Na tutatoa sadaka pale mwishoni. Na sadaka yetu ni moja tu, hatuna sadaka mbili katika ibada hii ya usiku huu wa leo. Ninaomba pia kuwatambua wageni ambao wametoka sharika na makanisa mbalimbali ambao wameabudu pamoja nasi. Ninaomba kama umetokea usharika mwingine au kanisa jingine na umeabudu pamoja nasi leo katika ibada yetu ya Kwaresma ya mwaka huu, naomba usimame mahali ulipo tuweze kuwapokea wageni wachache waliopo katikati yetu. Wale waliotoka sharika nyingine na madhehebu mbalimbali na makanisa mengine, naomba tusimame. Huu ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi. Naomba tuwapokee kwa mazito matatu nayo ni Mungu awabariki sana. Karibuni sana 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 sana. Na namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Katikati ya hawa wageni ambao wameabudu pamoja nasi leo ni pamoja na mwanangu Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Mipango, ndugu yetu Elijah Mwandumbia. Naomba usimame kwa heshima yako, utupungie tena mkono Mheshimiwa Katibu Mkuu. Naomba tumpokee kwa mazito matatu nayo ni Mungu akubariki sana, na karibu sana katika usharika wetu wa Kijitonyama. Naomba uketi. Wakati huu sasa tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi wote mliopata neema ya kuabudu pamoja nasi. Tunayo kwaya yetu ya uinjilisti wajipange hapa kuimba. Na wakati kwaya uinjilisti wanapoimba, nafikiri pia kwa neema ya Mungu wamepata kibali cha ofisi ya diocese. Familia ya hayati mzee Lowassa waliwaomba kwaya uinjilisti kutoa ibada pale nyumbani ya faraja tangu msiba umetokea, na wamefanya hivyo kwa niaba ya usharika. Ninawashukuru sana. Mimi sikuwepo, nilikuwa kwenye maombi na mafungo kwenye kituo cha faraga na maombi huko Bagamoyo kwenye nyumba za mapadri. Ninawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmetumika, lakini pia familia iliomba muende kule nyumbani kuhudhuria ibada ya mazishi, na ninaamini mtakuwa Arusha. Ninawatakia baraka za Bwana na safari njema. Mungu awatunze. Na karibuni sasa, kabla hamjaenda Munduli, mumwabudu Mungu wetu kwa wimbo. Karibuni. Kwa hiyo wakati ndugu zetu wanapoimba na kumwabudu Mungu wetu kwa njia ya uimbaji, nasi tukiabudu pamoja nao, ni wakati pia wa kuendelea kupokea zile bahasha ambazo wazee wa kanisa wanazo. Karibuni sana.
yangu ni mjue Yesu na kumkaribisha moyoni mwangu. Moyoni mwangu yalopita yamepita na kuvaa utupya ndani yangu. Sijitabishi tena ya kale hayana nafasi kwangu. Nimevikwa utu upya, nimekuwa kiumbe ndani ya Yesu. Tangu nimjue Yesu na kumkaribisha moyoni mwangu. Moyoni mwangu yalopita yamepita na kuvaa utu upya ndani yangu. Sijitabishi tena ya kale hayana nafasi kwangu. Nimevikwa utu upya, nimekuwa kiumbe ndani ya Yesu. Utu wangu wa zamani umezikwa na kuvaa utu upya. Sikumbuki ya zamani, Yesu yu ndani yangu. Nachuchumilia taji, kwa sasa yalopita yamepita. Dunia kwa heri, yalopita yamepita. Utu wangu wa zamani umezikwa na kuvaa utu upya. Sikumbuki ya zamani, Yesu yu ndani yangu. Nachuchumilia taji, kwa sasa yalopita yamepita. Dunia kwa heri, yalopita yamepita. Maisha ndani ya Yesu ni raha isiyokuwa kifani. Mazito urahisishwa, yatoweka kwa jinsi usivyojua. Mambo yote ya zamani hayakumbukwi tena maishani. Mpe Yesu moyo wako, utaona yote yanawezekana. Maisha ndani ya Yesu ni raha isiyokuwa kifani. Mazito urahisishwa, yatoweka kwa jinsi usivyojua. Mambo yote ya zamani hayakumbukwi tena maishani. Mpe Yesu moyo wako, utaona yote yanawezekana. Utu wangu wa zamani umezikwa na kuvaa utu upya. Sikumbuki ya zamani, Yesu yu ndani yangu. Nachuchumilia taji, kwa sasa yalopita yamepita. Dunia kwa heri, yalopita yamepita. Utu wangu wa zamani umezikwa na kuvaa utu upya. Sikumbuki ya zamani, Yesu yu ndani yangu. Nachuchumilia taji, kwa sasa yalopita yamepita. Dunia kwa heri. Sana kwa ya uinjilisti, Mungu awabariki sana. Kimpendeza Mungu kwa neema yake, kesho asubuhi watakuwa wakielekea huko Munduli, Arusha. Mungu awatangulie na neema ya Mungu iwafunike, muende salama na mrudi salama. Tumpigie Bwana makofi mengi tena kwa ajili yao. Wakati huu tunapojiandaa kwa utume wa neno la Mungu, na wauliza ndugu zetu wa praise team, tafadhali kwa haraka mwe mmejipanga hapa mbele, na tutakuwa tukiabudu na kusifu tunapojiandaa kwa ujumbe na utume wa neno la Mungu. Tarumbeta waimbe wakati tunapojipanga hapa mbele kwa haraka.
Sana tarubeta, naomba tusimame mahali tulipo, kanisa zima tusimame, na tumwimbie Mungu wetu kwa moyo wa roho na roho ya ibada, na tukimwadhimisha Bwana mioyoni mwetu. Ulinitafuta Kalvari, ukanitua na mizigo. Ulinitafuta Kalvari,
vigelegele kwa Yesu. Mwongeze tena Bwana makofi na vigelegele.
Mungu, hii ni kwaresma, sema na moyo wangu. Hebu inua sauti yako omba, pamoja na kuombea mafungo na kujiweka wakfu kwa neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi Mfalme, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje katikati yetu. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, na siku ya kwanza ya mafungo ya mwaka huu, kwaresma, Jumatano ya majivu. Uhimidiwe kwa ajili ya kanisa lako lililoko hapa, mamia kwa maelfu ya watu wengi wanaoabudu nasi online na kwa njia ya radio. Baba, ulibariki kanisa lako na watu wako. Tunajiweka wakfu kwako sasa, kwa wito wa neno lako na kwa pumzi ya neno lako. Upende kusema na kanisa lako waziwazi wala usinyamaze. Wabariki watoto wako walioko hapa na wale wanaoabudu nasi wakiwa mbali. Mungu wa rehema, usikie maombi, usikie sala, usikie dua, uyaone na kuyapokea mafungo ya watoto wako. Na tena Bwana, uzikubali na dhabihu na nadhiri ambazo watoto wako wanaleta madhabahuni pako wakati huu wa Kwaresma. Sikia na sifa za vinywa vyetu. Tunajiweka wakfu kwako sasa na daima. Sema na mioyo yetu. Nasi tumezivunja roho zote za mpinga Kristo, roho la bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito wa kila namna. Tunavunja maagano na laana za kila namna kwa jina la Yesu. Tamalaki katika ibada hii, tembea na nguvu zako. Utubariki sasa na daima katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina, na kanisa la Mungu liseme amen. Alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Hii ni Kwaresma, na neno la Mungu ambalo tumepewa katika majira ya Kwaresma ya mwaka huu, Jumatano ya majivu, neno lililotumwa kwetu na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT ni kutoka kitabu cha Yoeli mlango wa pili mstari wa 12 mpaka wa 14. Kitabu cha Yoeli mlango wa pili mstari wa 12 mpaka wa 14. Kitabu cha Yoeli, nabii Yoeli mlango wa pili mstari wa 12 mpaka wa 14. Na mimi ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu lasema hivi: lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu. Mkamrudie Bwana Mungu wenu. Mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Amen. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, uliyesema daima kwa vinywa vya manabii na mitume tokea kale na zamani, na hata sasa ungali ukisema na kunena, ninaomba useme na kanisa lako, mamia kwa maelfu ya watu wako walioko hapa na wale wanaoabudu nasi kwa njia ya TV online na kwa njia ya radio. Wabariki watoto wako mahali duniani kote. Useme nasi kwa pumzi ya neno lako. Sema nasi wala usinyamaze. Utubariki sasa na daima kwa pumzi ya neno lako. Ulitume neno lako, nalo halitakurudia bure, lakini likatimize na makusudi yake sasa na milele, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, neno la Mungu katika kitabu hiki cha Yoeli, ambacho ndicho kinachosimama na sisi katika mafungo ya siku 40, ni neno la kinabii. Kichwa kinachotuongoza
katika mahubiri yetu na katika kalenda za kanisa, tumrudie Mungu kwa mioyo yetu yote. Tumrudie Mungu kwa mioyo yetu yote. Tumrudie Mungu kwa mioyo yetu yote. Hii ni Kwaresma. Wapendwa mabibi na mabwana, kuna haja na kuna umuhimu wa kutumia nafasi ya siku 40 ambazo tunapewa katika mwaka wa kanisa. Na katika siku hizi 40 ni siku za mafungu, na ni siku ambayo tunapaswa kumrudia Mungu kwa mioyo yetu yote. Tunapozungumza juu ya kumrudia Mungu, tunamaanisha nini? Kumrudia Bwana katika maisha yetu, au tunaposema kutubu na kurejea, kuna toba alafu kuna kurejea. Kuna watu ambao wanatubu lakini hawarejei. Wanaweza kutubu na kuungama kila Jumapili na kutangaziwa msamaha wa dhambi kila ibada na kila Jumapili, lakini hawarejei. Na toba ni toba yenye marejeo. Hata Yohana alipohubiri, Yohana Mbatizaji alisema, tubuni basi mrejee, zije nyakati mpya za kuburudishwa katika maisha yenu. Kwa sababu kazi ya toba ni kuleta burudisho katika maisha ya watu. Na mwaka huu Mungu ametupa kuwa na nafasi ya mafungo haya. Mafungo haya ya mwaka huu, kama ambavyo tumefanya kila mwaka kwenye ushirika wetu wa Kijitonyama, tumekuwa tukihudumia mataifa zaidi ya 152 duniani kote. Kwa hiyo ni mafungo ambayo tunashiriki na pande mbalimbali za dunia katika mafungo haya yaliyojaa toba na kurejea. Tunapozungumza juu ya kumrudia Bwana, kurudi ni baada ya kuona kama umetanga tanga, baada ya kugundua kwamba umeenda njia isiyo salama. Bwana Mungu alimwambia Musa kule jangwani, mlivyoizunguka milima hii ya tosha, sasa geukeni upande wa kaskazini. Tunaposema kumrudia Bwana, na mtumishi wa Mungu nabii Yoeli anaposema na taifa la Israeli juu ya kumrudia Bwana, ni wakati ambao walikuwa wametenda dhambi, wamemuasi Mungu, na kwa sababu hiyo maisha yao yakapita kwenye nyakati ngumu. Yakapita wakati wa kuliwa na madumadu na parare na nzige na kutu na wezi na wanyang'anyi. Na hiyo ndio kazi ambayo ya dhambi katika maisha yetu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Pamoja na kwamba tutakuwa na nafasi ya kutubu kila siku itwapo leo, lakini pia kanisa linafungua mlango na ofisi ya kichungaji kupata nafasi ya maungamo ya siri, na mambo ambayo ni ya siri huwezi kuzungumza hadharani, unapata nafasi ya kupata maungamo ya siri. Na maungamo haya ya siri ni maungamo yanayofungua moyo wa mwanadamu. Napata nafasi ya kueleza mahali ambako dhambi imekupitisha na umepokea mshahara wa dhambi na mateso katika maisha yako. Kwa hiyo unapata nafasi ya kumrudia Bwana, kumrudia Mungu. Na tunamrudia Mungu katika maisha yetu kama ni wanadamu, na tu katika hali ya nyama na damu, tuna mengi tumekosa. Lakini hata wale ambao pengine wamejitahidi kwa namna ile ambayo wameweza wao na kufikiri hivyo, lakini wanaishi katika ulimwengu wenye uovu na kukosesha. Na mimi nimesikia somo la pili lililosomwa hapa na mzee wa kanisa. Akasema ole ni wa ulimwengu kwa mambo ya kukosesha. Ingekuwa heri kama mtu yule asingelizaliwa kuliko kumkosesha mmoja wapo katika maisha haya. Tena akasema ole ni wa yule ambaye makwazo yaja kwa ajili yake. Ingelifaa kama angetupwa katika angefungiwa jiwe la kusagia na kutupwa katika kilindi cha bahari, huyo mtu aletaye makwazo. Nimewahi kuzungumza, na acha niseme taratibu, kuna kukoseshwa na ukakosea. Na duniani kuna makwazo. Na katika maisha tunayoishi maofisini,
kwenye taasisi, kwenye jumuiya, kuna makwazo mengi. Na unaweza ukakwazwa, ukavuna maradhi, au wakati mwingine ukakwazwa, ukashindwa kuendelea na safari ya maisha ya Ukristo, au maisha ya familia, au maisha ya ndoa. Kukwazwa, kukoseshwa. Kwa hiyo hata wale ambao mmepata majeraha ya nafsi, na watu wana majeraha ya moyo, majeraha ya nafsi, yanavuja damu, majeraha ya ndani, umechoka, umekata tamaa, kwa jinsi ulivyowahi kutendewa kwa ukatili kwenye maisha yako, na unakumbuka, na ukiinua macho hivi, unawaona wale watu waliokufanyia ukatili. Ni wakati wa Kwaresma, uombe Mungu ayafute hayo makwazo, kwa sababu unayo ndoto kubwa sana ambayo moyo wako wenyewe hautoshi kubeba watu na ile ndoto ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni bora udiliti, uondoe vile vitu ambavyo vimekulemea kwenye maisha yako, ili usimame, utimize lile kusudi ambalo Mungu amekufanya hapa duniani. Uwe na sense of purpose, uwe na kusudi la kuwepo. Kuna watu ambao unakosa kusudi la kuwepo kwa sababu ya wingi wa makwazo. Na Mungu amesema ole wake mtu yule aletaye makwazo. Kuna dream accident, kuna ndoto kuna ajali ya ndoto. Vision accident, ajali ya maono unayeweza kukutana nayo kwa sababu ya watu wanaoweza kukukwaza maishani. Wapo waliokwazwa, walikuwa naimba sauti nzuri ya kwanza, lakini tangu wamekwazika hawajaweza kurejea kwenye kwaya. Wapo watu ambao walikwazwa, hawawezi tena kuja kwenye fellowship, hawawezi tena kuja kwenye baraza la wazee. Wapo watu walikwazwa, na mtu mmoja nilikutana naye nikiwa mchungaji wa usharika mwingine, na alikuwa hajafika kanisani kwa miaka 17. Anasema nilikwazwa na mchungaji, akamkwaza tu, akaona tena kanisa halina maana. Kwa hata wale ambao wamejitenga na kanisa, wamekwazwa kwa namna moja au nyingine, Mungu akusaidie kutengeneza majeraha yao, majeraha ya moyo wako. Wapo mliokwazwa katika ndoa, wapo mliokwazwa kwenye familia mbalimbali, mahali ulikooa au ulikoolewa. Wapo waliokwazwa na watoto, watoto wamekukwaza, moyo wako umekwazika. Ni wakati wa kuondoa kila kikwazo katika moyo wako. Na walio na majeraha ni wengi mno ajabu. Wengi mno ajabu. Wengi mno ajabu. Na leo mpone majeraha ya ndani. Bwana asifiwe. Kuna ambao hii siku ya majibu ya leo imekuja siku nzuri sana. Lakini tuliovaa nyeusi tumeshinda. Na wengine wametumiana sijui message, sijui nini, I love you, tuongo, majeraha matupu yamejaa ndani ya mioyo yao. Na kwenye Kwaresma hii mpone. Bwana asifiwe. Na pengine hata wengine mjifariji fariji na hizo redi mlizovaa, mifaraja aina yake. Lakini majeraha matupu kwenye mioyo ya watu. Na tunahitaji kupona majeraha ya ndani sana. Sio siku ya wapenda nayo inapona majeraha, inaponya majeraha. La, msalaba wa Kristo unaoponya majeraha, kwa maana yeye alijeruhiwa na alichubuliwa kwa ajili yetu. Sema amina. Kwa hiyo Mungu akusaidie kupona majeraha ya ndani. Mungu kwa maombi, kwa kufunga na kuomboleza na kulia. Wapendwa mabibi na mabwana, watu wa Ninawi walipokosa na Yona alipotumwa juu yao siku 40, akaambiwa akahubiri juu ya uso wa nchi ya Ninawi ya kwamba tazama, Mungu ataiangamiza Ninawi kabisa baada ya siku 40. Wale watu waliomba, wale watu walitubu, wale watu walifunga.
Na mfungo wa aina ile sijawahi kuona mahali pengine. Paka ng'ombe, mpaka mbwa, paka paka walifunga wakamrudia Mungu. Na Mungu alisamehe Ninawi akawaongezea siku za kuishi. Mungu ni wa rehema na huruma. Sasa tuna aina mbalimbali za mafungo. Kama tunavyosema tunapozungumza hapa nasema tumrudie kwa maombi, tumrudie kwa kufunga, tumrudie Mungu kwa maombolezo, tumrudie Bwana. Na tunazo hizi siku ambazo tunasimama nazo. Sasa kuna aina mbalimbali za mafungo na mimi ningependa kufafanua hapa. Usijaribu kufunga kwa sababu ya watu wengine wanavyofunga. Lakini kuna maelekezo ya kibiblia namna ya kufunga na namna wa Kristo wanavyofunga. Kuna kufunga chakula. Hiyo ni moja wapo tu na ni aina moja ndogo sana ya kufunga. Funga chakula kwa masaa kadhaa, na ambao hawatakula usiku, kuna ambao hawatakula mchana, na ambao hawatakula kwa masaa kadhaa. Hiyo ni moja tu ya discipline ndogo, nidhamu ndogo ya kufunga, kufunga chakula. Kwa hiyo tutaangaliana, yule kumbe afungagi, hapana. Si wote wanaofunga chakula, kuna ambao wanameza dawa kabisa, wanaishi kwa dozi za magonjwa mbalimbali katika miili yao, na wanahitaji kufunga na wao katika Kwaresma hii. Na lazima wale kwa sababu ya dozi wanayotumia, lakini na hali yao ya afya. Lakini pia sio lazima, hata kama haumwi, si lazima kufunga chakula, anaweza kafunga mafungo, ndio maana anaitwa mafungo ya siku 40. Lakini kuna watu wengine ambao wanaweza wakavaa nguo moja ya maombolezo. Kama ambavyo leo umevaa nguo nyeusi kwa mfano. Naona watu wengi hapa wamevaa black. Na black ni nguo ya maombolezo inayoonyesha kuomboleza pale anaposema fungeni. Anasema mfunge kwa kufunga lakini pia kwa maombolezo. Maombolezo ni kuvaa nguo nyeusi ambazo wakati mwingine kibiblia zinaitwa nguo za magunia na majivu. Nguo nyeusi. Na ninawapongeza pia wale waliokumbuka leo pamoja na mkanganyiko wa aina ya kuvaa leo, lakini wakakumbuka pia kuvaa nguo nyeusi. Tumsifu Yesu Kristo. Kulikuwa kuna mkanganyiko kweli leo, shughuli ilikuwa si ndogo huko duniani, lakini watu wamekumbuka kuvaa nguo za maombolezo. Namshukuru Mungu sana. Ni moja ya mafungo kuvaa nguo nyeusi au nguo inayoonyesha kunyenyekea. Lakini kuna kuvua mapambo yote. Meisikia wimbo tulioimba hapa, kuvua mapambo mengi. Hizo wigi weka pembeni, acha tu watu wajue una kipilipili katika Kwaresma hii. Bwana asifiwe. Kuna kuvua mapambo. Watu wengi wanapenda kuvaa dhahabu sana. Watu wengi wanapenda kuingia yani saluni sana, yani poda mno hivyo. Lakini acha watu wakupite wakati mwingine, maana yake unajua decoration inakutengeneza watu wanakujua. Utakapokuja kugeuka mali asili kwa muda wa siku 40. Unapogeuka TANAPA watu wanaweza kukupita unajua. Alafu akikupita anasema ni wewe, naambia ndio niko kwenye mfungo. Yeah. Kwa hiyo hiyo ni moja wapo pia ya kufunga, kuvua mapambo yote. Na watu wengi sana wanatumia muda mrefu pia katika kujipamba. Lakini ni wakati ambao unaweza ukapata nafasi ya kuvua mapambo yote. Na wengine pia wana aina fulani ya nguo ambazo hivyo watu wanakufahamu, fahamu yani ni mtu wa vimini. Paka mchungaji jana kila siku, jamani mvae nguo ndefu. Sasa mara hii wakuona na vitenge. Paka wakuulize una nini? Ambie kwa resma hii. Bwana asifiwe. Hii ni kutengeneza maisha yetu mbele za Bwana. Kuvua mapambo yote. Kuvua mapambo yote. Vitu vya fahari kwetu. Ili tuweze kunyenyekea na kukaa katika majivu na magunia. Lakini kurarua mioyo. Kurarua mioyo ni kuachana na mambo ambayo uliyapenda. Ni mtu ambaye unapenda saa zote muda mrefu kukaa kwenye majumba ya starehe, kwenda kwenye klabu, kukaa baa mpaka usiku na mambo mengine yanayofanana na hayo. Wakati wa Kwaresma ni wakati wa kurarua mioyo. Ni wakati wa kuacha mambo yote yanayohusiana na anasa za ulimwengu huu. Lakini ni wakati ambao unapaswa kurarua moyo. Kurarua moyo tunasema kwa maana nyingine anaposema nirudieni kwa mioyo yenu yote, rarueni mioyo yenu
asema Bwana. Zile siri za moyo. Na watu wana siri za mioyo, siri za uovu. Mume wako hajui, mke wako hajui, afahamu, hajui. Maana ulivyo na bad behavior, ulivyo na tabia mbaya, nobody know. Mchungaji hajui. Tena unanisalimiaga kila mara, mchungaji Kimaro, Bwana asifiwe, haleluya. Sikujui, lakini rarua moyo wako. Uone vitu ulivyo navyo. Na siku hizi mna smartphone. Yani kuna baba mmoja aliingia bafuni, ashajipaka sabuni, ghafla akakumbuka ameacha simu yake. Nakwambia alitoka kwenye ukuta na papasa hivi. Mkeka anambia una shida gani? Ah, kuna kitu nimesahau. Kwa maana nyingine, moyo kwenye hiyo simu kuna balaa. Kuna vitu vimewekewa humo, vimewekewa humo, vimewekewa. Na bahati nzuri akina mama, Mungu amewapa milango ya ufahamu. Wana mikono yao ina sensa. Yani mwanaume weka password, weka na nyingine, weka na ya kichina. Na kuambia kwa mama mwenye nyumba, akishika anatumia chini ya sekunde kadhaa, yani kabla dakika moja ameshamaliza kupata hiyo password. Yani baba mmoja tulikuwa nazungumza naye, msimu ananiambia mchungaji, tena ni ndugu yangu hivi wakina mushi, anambia mchungaji, hebu niambie, huyu mke wangu ni mganga wa kienyeji au ni kitu gani jamani? Eh? Hata nikibadilisha password, nimeshabadilisha mpaka nikaenda kuomba rafiki yangu mchina wa pale Kariakoo kaniwekea password ya kichina. Haki ya Mungu ameiondoa hivi hivi nikiwa naona. Huwezi kuamini. Yaani Mungu amewaumba wanawake wana password kwenye mikono yao. Shida kile wanachokutana nacho wana stamina nacho. Ndio ile nasema, mstari ule unaosema niiteni nami nitaitika, nami nitawaonyesha mambo makubwa magumu ya ajabu msioyajua. Mimi huo mstari na usomaga mara chache sana, manake ukiyajua chini unazimia, unapata pressure, figo zinafeli, mambo makubwa magumu ya ajabu usioyajua ukiondoa password. Kwa hiyo Mungu akuwezeshe kurarua moyo. Hicho ndicho ambacho Biblia inasema, kurarua moyo. Upate nafasi ya kumtafuta mchungaji unayemwamini au padri unayemwamini. Wende kwa maungamo, rarua moyo. Rarua. Vinakutesa kwenye maisha yako. Sasa sijui, mimi sielewi. Lakini wapo watu ambao mioyo yao imebeba sumu kubwa sana kulingana na vitu ambavyo wamekutana navyo. Mungu akupe neema katika kwa resima ya mwaka huu, urarue moyo. Una vitu vingi vya siri vinakutesa sana. Dhambi za sirini. Dhambi za wewe peke yako ukiwaga mwenyewe. Huamini ni wewe unavaga hapa kanisani unapendeza namna hii. Huamini kama ni wewe unaimba sauti ya tatu hapa kanisani. Hata wewe mwenyewe unajijua. Tukikuacha peke yako, mambo ya moyoni, mambo ya siri ulio nayo ni magumu mno, na yanakutesa sana, na yanakutesa mno. Na laiti kama tungeweka nafasi ya nikachukua hii microphone alafu nikaondoa password kwenye moyo wako, nikaruhusu uwaze kwa sauti, hey, ungeona maajabu yaliyoko kwenye mioyo ya watu. Na unajua unavyoweza kwenda mpaka ukamdanganya mchungaji, unajua unavyodanganya mke wako, unajua unavyomdanganya mume wako, unajua unavyodanganya umma, unajua unavyolidanganya kanisa, unajua, you know, unafahamu. Lakini ni wakati wa kurarua moyo. Rarua huo moyo wako. Rarua moyo. Rarueni mioyo yenu. Jambo la pili katika kurarua mioyo ni kiburi cha uzima. Moyo usiojeruhiwa. Moyo usiotahiriwa, I'm sorry. Moyo usiotahiriwa. Moyo usio na tohara.
kiburi cha uzima. Na ni wakati wa Kwaresma, Mungu akusaidie kuondoa kiburi. Jamani, kiburi ni shetani mwenyewe. Kiburi hutangulia maanguko. Na kunyenyekea ni gharama. Ukiona mtu amevunjika, amekubali kunyenyekea, oh my God, ni gharama kubwa sana. Lakini kiburi, nikiwa mwinjilisti sitasahau, nilikuwa naenda kuhubiri Segerea. Na nikapanda kwenye basi, naenda usharika wa Segerea. Sitasahau miaka mingi iliyopita nikiwa mwinjilisti, karibu miaka 20 iliyopita. Sasa naenda kuhubiri usharika wa Segerea. Akaja jamaa mmoja ni mlevi. Alafu ni mlevi ametoka kwenye gongo gani sijui. Akaingia kwenye daladala. Akafika daladala imejaa, kwa hiyo akasimama pembeni yangu. Gari lilipojitikisa hivi akanishika, na nilikuwa nimevaa shati jeupe. Kwa hiyo akanishika, akanichafua, nikabakia na fingerprint nyingi na akaniangukia. Alafu akashindwa kuamka. Kabidi mimi niamke nimsaidie aketi. Alafu akataka nimuombe msamaha sasa. Kule kwenye daladala. Ah, daladala watu wakanunua kesi. Ah, siyo nini, siyo nini, nipeleka gari polisi, siyo nini. Sasa tukakazana, yule dereva naye akakasirika, akataka kupeleka gari polisi. Mimi nawaambia hapana, mimi naenda kanisani, nachelewa. Sema hapana, huwezi kuleta huruma hapa kuliko Mungu, si kitu gani kitu gani, hakuna sababu. Sasa wakati anataka kupeleka gari polisi, polisi pale kiburi akasema sawa, nipelekeni, nimewaweza. Unaenda kanisani nimekuchelewesha, na wewe konda na dereva mmekosa hela, alafu mnanipeleka polisi. Polisi ndio unapataka mie, sina pa kulala, sina pa kula. Leo mnanipeleka polisi, nitakula bure, alafu nalindwa na mtoto wa bunduki. Nani bosi hapa? Ah, dereva mwenyewe akarudi. Akana ana sababu ya kwenda. Kwa hiyo kule kwenye gari nikamuomba radhi. Sasa watu wanauliza, wewe unaomba radhi huyu mlevi kakufu nini hasa? Tumeshuka, tumekwenda kanisani. Bahati nzuri nikaenda ofisi ya mchungaji, nikamwambia bwana siwezi kuhubiri bila joho. Nimechafua shati langu jeupe, nikaenda kanipa joho. Wakati ninahubiri, kumbe wale wote waliokuwa abiria kwenye daladala washarika wa pale Segerea, na waliokuwa fronti sasa kipao, waliokuwa yani wale watu, unajua kuna watu wale wananuaga ugomvi, wanakwaya. Na mie mkanyagu anamchafuliwa mhubiri. Shetani ametuanzia kwenye daladala humo. Nikajiuliza rohoni, hivi ningesimama kibabe kule kwenye daladala, leo ningehubirije? Basi nimehubiri, nilipomaliza naita watu kukata kuokoka, wa kwanza wale wanakwaya tulikuwa kwenye daladala moja, wakaja wakaokoka, wakampokea Yesu kwenye maisha yao. Na nikajifunza kwamba unyenyekevu ni gharama, na sio lazima ukosee ili kule nyumbani kwa mke wako au kwa mume wako uombe radhi. Sio lazima wewe uwe umekosewa, unaweza ukaomba radhi, ukaomba msamaha, ukanyenyekea wakati wa Kwaresma kwa ajili ya kumaintain peace, amani ya familia, amani iwepo. Hayo makofi hayatoshi, piga makofi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Na Biblia inasema msimpe ibilisi nafasi. Msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo Mungu akupe neema kwa resma hii. Hata kama watu walikukosea, tengeneza. Na neno la Mungu limesomwa pale na mzee wa kanisa. Amesoma pale mama yetu Mama Luseta Tarimu. Neno la Mungu linasema mtu akikurejea mara saba akikuambia nimekosa, msamehe wakati wa Kwaresma. Samehe. Samehe wengine kama wewe unavyosamehewa na Mungu. Kwa kuna watu wengi umeshakaa, ni mdogo wako, umemsomesha, umehangaika naye, lakini kiburi kiko pale kuliko mlima Kilimanjaro, yuko juu kupita mawingu yote. Na kila siku anaimba kanisani, "Eh Bwana unipandishe." "Eh Bwana uniinue." Hakuna. Na anataka kuinuka na kiburi hicho kwenye familia. Mara hii msaidieni kwa kumsamehe
na kumwambia tuwie radhi ndugu zako kama sisi tumekukosea, tusamehe bure, lakini tunakupenda kwenye familia yetu. Onyesheni upendo. Onyesheni upendo wa Mungu. Baada ya muda kupita, mchungaji wa Segerea ananiambia yule mlevi, ulevi ulipomwisha, alikuja kutafuta usharika ule, akaja akaelezea kisa. Akasema, nilisikia yule mhubiri alikuja kuhubiri hapa. Ninaomba mchungaji unirudishe kundini. Na mpaka kesho anaabudu kwenye ule usharika pale. Upendo wa Mungu unaweza kumvuta mtu mkorofi. Kwa hiyo kurarua moyo. Jamani, rarueni mioyo. Imebeba uchungu, utapasuka, wafa. Hani kuna watu wamebeba kitu hapo rohoni, wanatembea nacho. Usiyu ni mwaka wangapi? Rarueni mioyo yenu. Yoeli anasema, mrudieni Bwana kwa kurarua mioyo yenu. Lakini aina nyingine ya tano ya mafungo ni kuongeza muda wa ibada na sala. Tunazo ibada za masifu ya asubuhi na masifu ya jioni. Ongeza muda wa ibada na sala. Nyumba hii itakuwa wazi kwa masaa mengi. Utapata faraga. Utapata nafasi ya kuja kwenye faraga ya maombi ya kwako binafsi. Na maombi ya faraga ni maombi yaliyompa Hana Samueli tasa, aliyenyanyaswa na mama mkwe. Na aliyenyanyaswa na mke mwenza aliyekuwa anaitwa Penina. Akaja kwenye madhabahu peke yake kwa uchungu, akaomba, Mungu akampa Samueli. Kwa hiyo na wewe mpendwa, ninakukaribisha katika Kwaresma hii. Kuna wakati unakuja unakana matatizo, unasubiri, una simu, kwenye simu yako una majina ya watumishi na idadi ya manabii. Achana na hiyo habari. Kanisa liko wazi wakati wa Kwaresma. Njoo peke yako, mwambie Mungu mwaka huu na kieleweke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunazo na maboksi ya sadaka za siri. Omba, ukimaliza toa sadaka kule kwenye maboksi. Uhitaji hata mtu yoyote. Toa sadaka yako pale. Rudi. Hana aliomba, akampata Samueli. Hapakuwa na liturujia, hapakuwa na ibada. Hata mchungaji mwenyewe aliyekuwa anaitwa Eli wakati ule na kuhani Eli hakumuelewa Hana. Lakini Hana alikuja kwenye maombi ya faraga. Na maombi haya ya faraga yana maana kubwa sana. Ninakukaribisha. Lakini nakukaribisha katika ibada za masifu ya asubuhi na masifu ya jioni. Na wale watu ambao ni wavivu kuamka, basi ingia kwenye mafungo, amka, agana na kitanda. Asubuhi na mapema, uwepo hapa. Na haya ni aina ya mafungo mazuri sana. Hapa unafunga usingizi. Wengine tumekutangulia kwenye mafungo haya, tuna mafungo ya kuondoka kwenye usingizi. Huu ni mwaka wa 15 sijui. Naamka alfajiri saa 10, saa 9 tuko barabarani. Nakuja kwenye nyumba ya Mungu. Si leo, ni miaka 15 iliyopita. Tuna mafungo hayo. Kwa hiyo mimi kwa resima hii kwangu ni hivyo hivyo tu. Mafungo yanaendelea kwa miaka. Lakini hatutabakia bure hata siku moja. Mungu anatumia hicho kipindi na anatumia hayo masaa kufanya mambo makubwa katika maisha ya watu wengine, katika kufikia ulimwengu na katika kubadilisha maisha ya watu dunia nzima. Tumeona na tumeshuhudia. Na hatuna mashaka ya kwamba na wewe ukianza na mafungo ya kuamka asubuhi, kataa usingizi. Yaani unajua Biblia inasema apendaye usingizi umaskini utampata ghafla bin vu. Yaani hivyo. Sasa mchungaji, hapo pa kuondoka asubuhi, hapo. Hapo pa kuamka, kuagana na kitanda. Watu wavivu. Najiuliza mambo mengi sana kabla hujaamka hapo kitandani. Lakini Mungu akusaidie kuingia kwenye mafungo haya ya kuamka alfajiri. Ungana nasi kwenye ibada za masifu ya asubuhi. Kuabudu nasi online ni vizuri. Lakini uabudu online basi ukiwa Marekani jamani, ukiwa huko mkoani. Yaani online huko hapo kijitonyama kwa limaua online. Nikikukuta na hiyo simu yenyewe navunja. Online gani hiyo ya kijitonyama kwa limaua? Online gani ya Sinza? Online gani ya hapo Mwenge? Online gani sijui ya hapa sijui Makumbusho? Online. Eti mchungaji, mimi muumini wako kindakindaki online. Ni unakaa wapi? Makumbusho. Una maana wewe?
mimi na shiriki na nyie sana online. Wapi dada yangu? Mpaka unaanza kutabasamu. Eh, huyu atakuwa Uingereza. Nikiangalia hivi na hilo wigi, atakuwa Uingereza. Ah, nakaa Sinza. Mapambano. Wewe mwenyewe unakaa mtaa wa mapambano. Mimi muumini wako kindakidaki mchungaji. Online unakaa wapi online? Niko Tegeta msichoke. Huo mtatu wenyewe wa msichoke. Lakini nataka niwaambie, jenga utaratibu wa kuja kanisani. Nyumba hii itaitwa nyumba ya sala. Bwana asifiwe. Kuna maana kubwa sana wewe unapokuja kanisani. Lakini kutoa sadaka za mguso ni aina nyingine ya sita ya mafungo, ndio maana tunaita mafungo. Ni kutoa sadaka za mguso, sadaka za huruma. Sadaka utakayoikumbuka, tunaikumbuka sadaka ya Yesu aliyetoa uhai wake. Tunakumbuka sadaka ya Mungu alipomtoa mwana wake wa pekee. Kwa hiyo wakati wa Kwaresima pia ni wakati wa sadaka. Utoe sadaka utakayoikumbuka katika Kwaresima hii. Unajua sadaka ambayo hata hukumbukagi si sadaka ya gharama. Wapo watu walitoa sadaka za gharama. Ibrahimu mtoto wake wa pekee. Yefta mtoto wake wa pekee. Mungu mwana wa pekee. Yesu uhai wake. Zinakumbukwa hizi sadaka za gharama. Je, umewahi kutoa sadaka ipi ya gharama kwenye maisha ya kwako? Ni nini ambacho umekitoa? Na Kwaresima ina baraka kubwa kwa watu wachache. Nimepokea ushuhuda wa rafiki yangu mmoja aliniambia, mchungaji, Kwaresima miaka mitatu iliyopita nikasimama na sadaka ya gharama. Nilikuwa nikifungua nyumba yake mwezi uliopita. Ananiambia nikasimama nikiwa kwenye nyumba ya kupanga na nilikuwa sina hata kiwanja. Lakini ile sadaka ilikuwa ni ya gharama. Ilikuwa nataka kununua gari kabisa. Akatokea mchungaji kutoka maeneo ya misioni. Na akawa analalamika maeneo anayofanya. Nilinunua pikipiki tano za gharama. Nikaacha kununua ile gari niliyokuwa naitafuta. Nikanunua pikipiki zikaenda kwenye misioni, nikatoka kwenye diocese za misioni. Zile pikipiki nikabakia na maumivu. Anakumbuka pikipiki tano, nazungumzia juu karibu milioni kumi hivi na zaidi. Lakini alitoa zikaenda kwenye kazi ya misioni wakati wa Kwaresima. Unatoa sadaka ya gharama. Sadaka itakayokumbukwa. Unajua kuna watu ambao wakitoa milioni hata hawajui kwamba ametoa sadaka. Wakitoa milioni tano hawajui hata ametoa sadaka. Hata akitoa milioni hamsini kwenye akaunti yake haionyeshi kama amegusika kwa kitu chochote. Anasoma mabillions kwenye akaunti. Ana billions za mitaji na uwekezaji. Lakini ni lazima uangalie sadaka ya gharama ambayo unaweza ukaungana na sadaka hiyo ya gharama ambayo Mungu anaitoa na Yesu akiutoa uhai wake katika Kwaresima. Ukumbuke ni kitu gani ambacho Mungu anafanya katika maisha ya kwako. Wachilie moyo wako katika kujizuia. La mwisho na la saba ni kusoma neno la Mungu zaidi kuliko kutumia smartphones na mitandao ya kijamii. Ni aina ya kufunga. Unaonaje kwa mfano? Unaweza kuondoka kwenye zile grupu zako za umbea. Unaweza kuondoka, yani kuna simu zinaita saa zote na ziko on kama kituo cha polisi. Yani utafikiri kama zinasubiri fire. Yani hivyo. Watu wameathirika na simu. Hata hapa kuhubiri mpaka mchungaji amalize kuhubiri hajaangalia simu. Utafikiri anatafuta mstari. Ukiangalia unaona hiyo send. Ame-receive. Ametuma. Ndani ya ibada. Kwa sababu ni uraibu. Huo unaitwa uraibu. Kuna watu wana uraibu na hizo smartphones. Kwanza zinatumia muda wa watu sana. Ni uraibu mkubwa katika maisha. Kwa hiyo haya mambo yote saba na mengine mengi kitheolojia na kibiblia ni mambo ambayo unaweza ukatumia nafasi ya kutembea katika mfungo wa aina yake. Kwa hiyo Wakristo hatuangaliani kwamba tukimwona mtu anakunywa mtori pale nje au juice, huyu hajafunga, hapana. Hawa wengine wana mafungo mengi tu ambayo hata siwezi kuyaorodhesha yote kitheolojia nikamaliza.
sema kwa kuomba, kwa kulia na kwa kuomboleza. Mungu akupe neema. Ndugu zetu wa Tehama wana t-shirt nzuri pia, wale sprint mwaka jana, sijajua kama mwaka upya wame sprint, zimeandikwa hii ni Kwaresma. Ni moja ya t-shirt nyeusi inayoonyesha Ukristo wako na ushuhuda wako. Kwa hiyo punguza na vua mapambo yote. Lakini nabii Yoeli anasema baada ya kutubu na kuungama, kupata nafasi ya kutubu na kuungama na kutangaziwa msamaha wa dhambi katika nyakati hizi za Kwaresma, ahadi ya Mungu baada ya mafungo ni kufunguliwa. Yoeli anasema mtakapokwisha kutubu na kuungama, ndipo nitairudisha miaka yenu iliyoliwa na parare na nzige na madumadu na tunutu. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Na kazi ya toba, na hapa nataka unielewe sawa sawa, hebu punga mkono wako pamoja nami. Nabii Yoeli anasema baada ya toba yeye ataondoa kabisa. Anasema hivi, na sakafu, katika kitabu cha Yoeli ule mlango wa pili mstari wa 24. Hebu nisome kuanzia Yoeli mlango wa pili mstari wa 24. Nataka kusoma pale ujue baada ya Kwaresma hii ni kitu gani kitatokea kwenye maisha yetu. Na kibiblia. This is very biblical. Hii ni kibiblia na kitheolojia. Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Ni ahadi ya nabii Yoeli kwa neno la Bwana baada ya toba. Wapendwa, dhambi inaleta jangwa katika maisha ya watu. Na kipindi cha Kwaresma ndio kipindi cha kuungama na kutubu, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kuna mshahara wa dhambi ambao ni mauti kwenye miili yetu. Watu wanakufa, watu wanabeba mauti kabisa ya miili yetu. Lakini kuna mauti ya kihisia, mauti ya kiuchumi, mauti ya kifedha, mauti kwenye maisha ya watu. Na ni wakati wa Kwaresma peke yake unapoweza kupata breakthrough, unapoweza kupata upenyo kwa kutubu na kuungama. Na baada yake Mungu amesema atarudisha na miaka iliyopotea. Sasa nazungumza hapa mambo machache. Katika kitabu cha Marko ule mlango wa pili mstari wa 5. Marko 2:5. Biblia inasema hivi. Yesu alimwangalia mmoja wa watu alioletwa. Kitabu cha Marko ule mlango wa pili mstari ule wa 5. Biblia inasema hivi. Marko mlango wa pili mstari wa 5. Biblia inasema hivi. Naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Jitwike godoro lako uondoke. Na akajitwika godoro lake akaenda. Huyo ni mtu ambaye alikuwa amepooza, ameparalyze miaka mingi. Sio mmoja tu, wako wengi. Kuna mwingine alikuwa ameparalyze miaka 38 amepooza. Yesu alipofika akamwambia umesamehewa dhambi. Akainuka, akajitwika godoro lake, akaondoka. Lakini alikuwa ameparalyze. Kazi ya dhambi kwenye maisha yetu ni kuparalyze mambo. Brain imeparalyze. Vipawa vimeparalyze. Mamlaka imeparalyze, imepoza. Kiti kimepoza. Wanaume ambao ni vichwa wamepoza, wamekuwa klaza kwa sababu ya dhambi. Inapoza. Upendo kwenye familia umepoza. Watoto wamepoza, akili zao shuleni haziendi. Dhambi.
kama wewe ni baba, umekwenda kumdanganya mtoto wa kike anayesoma chuo kikuu, unafikiri mtoto wako atakao usome hata ulipe tuition, hata ulipe dola na euro? It will never happen. Haitatokea kwa mtoto wako, manake apandacho mtu ndicho atakachofunda. Umeharibu mtoto wa mtu kule chuo kikuu, umeharibu mtoto wa mtu kule sekondari, ni mwalimu, unafikiri mtoto wako ataperform? Hata perform. Kuna watu mnafanya dhambi ofisini. Binti amesoma, amepata degree, amekuja ofisini, wewe ndio bosi wake. Unaanza kumfanyia vituko. Ni haki yake apande cheo, ni haki yake aongezewe mshahara. Wewe unataka kufanya masuala mengine ya kumshawishi awe mke mwenza, eh? Na unamke. Unataka kumfanya awe mchepuko ofisini, ana master's degree, ana PhD, amesoma. Ni mtu, ni binti anayehitaji afike mahali fulani kwenye career yake. Na umepewa mamlaka juu yake. Sasa unamwekea pale kwamba ukitaka na mimi unitake. Alafu ukirudi nyumbani unakuta mabinti zako anakurukia, "Daddy, daddy we miss you." Na bila haya na midevu devu kama ya beberu, "I miss you too, I miss you too." We! Upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Kwa nini wale watoto wa kike unao wanaokurukia na umetoka kule kufanya dhambi kule ofisini, kuzuia mtoto mwingine wa kike asiende kwenye madaraka, asiende kusoma, yule mtoto wako wa kike umepanda maradufu kwake na vizazi vingi nyuma yake. Dhambi ina paralyze uwezo wa watu. Hali kadhalika kwa watoto wa kiume na wa kike. Hivyo hivyo. Na dhambi zile zinakwenda kujirundika nyumbani. Dhambi unafanya ofisini, nilishasema tena, inaenda kukusubiria nyumbani. Ina paralyze uwezo wa mtoto, ina paralyze kila kitu. Ni wakati huu wa Kwaresma. Na mimi ninawaomba sana ninyi ambao mmepewa mamlaka. Mtoto binti alikuwa anavuja damu moyo wake. Amesoma kuanzia form 1 mpaka form 6, ana division 1 ya 0.7 sijui. Ameenda ni daktari, mwaka wa mwisho wa udaktari wake, profesa anayepaswa kumwandikia report, anaanza kumwambia mambo ya sivyo. Na ukimwangalia ni mtu mzima. Na binti anasema, "Naenda wapi? Nishafelishwa mara kadhaa. Na mwaka huu tena nitafeli mchungaji." Mungu ni mwaminifu, tuliomba. Lakini Mungu akamsaidia. Akavuka pale alikokuwa amefikia mahali pagumu. Dhambi. Fikiri mtu amehangaika na masomo ya science kwa kiwango hicho. Ni maumivu ya namna gani? Watu ambao mmeshika mafaili ya watu, kuruhusu huyu mtu aende alipwe pesa. Amefanya kazi, anapaswa kulipwa. Kuweka signature tu ya jina lako pale Eliona, tena mjina wenyewe wa Kichaga. Lakini husubutu. Husubutu kuachia. Mara 100 alisema hapa mheshimiwa Mwigulu, tukose wote. Yaani mara Waswahili tukose wote. Yaani Mswahili yuko radhi, mashine ya kusaga iko hapo mlangoni, atairoga, alafu atatembea kilomita 10, atavuka na mto wenye mamba. Lakini tukose wote. Aenda akasagie mbali kuliko. Kwa hiyo kazi ya Kwaresma, dhambi inaleta, ina paralyze mambo. Kuna mambo yameparalyze. Kuna dhambi hata wakati mwingine hatukuzifanya sisi. Ni yale ambayo ni kisasi cha dhambi kwenye maisha yetu. Wakati wa Kwaresma, mwambie Mungu, hata kama ikiwa baba yangu au mama yangu au bibi yangu, kwenye malango ya nyumba yetu kuna kitu cha uovu na machozi yanayolia kwenye maisha yangu, Mungu nihurumie wakati huu wa Kwaresma. Mimi nikipona na uzao wangu upone. Haya mateso yaishia hapa kwa jina la Yesu. Mrudieni Bwana kwa mioyo yenu yote. Pigie Bwana makofi mengi. Sema haleluya. Wapendwa, wakati huu wa Kwaresma ni wakati ambao tunapata nafasi ya kutubu, toba inayoleta msamaha wa dhambi.
Lakini kazi ya toba ni kuleta kitu kinachoitwa financial freedom na economic freedom. Na mtaniambia mchungaji unataka kusema nini? Anasema nitawarudishia miaka yenu iliyoliwa na parare na tunutu na nzige na madumadu. Nitawarudishia. Lakini anasema ya kwamba yeye ni Mungu anayerudisha miaka iliyoliwa. Ukisoma pamoja nami kitabu cha Waamuzi. Soma kitabu cha Waamuzi. Na nakuomba katika Kwaresma hii, kama ungetaka kuna wale ambao wanasema mchungaji naomba unipe kitabu cha kusimamia Kwaresma hii, mimi nakupa kitabu cha Waamuzi. Nenda akasome kitabu cha Waamuzi kuanzia mlango wa kwanza paka wa mwisho. Utaona Israeli walipofanya dhambi, waliingia kwenye scarcity, waliingia kwenye njaa, waliingia kwenye ukame, waliingia kwenye ukaufu, walivamiwa walipotenda dhambi. Lakini walipotubu, Biblia inasema Mungu akawarudishia amani, akawapelekea Mwamuzi, akawaondolea. Walipotubu, Mungu aliwaondoa wale wa Midiani waliokuepo. Kwa mfano, kuna wakati Israeli walikosea, alafu Mungu akawapelekea wa Midiani, wakawa kama nzige juu ya uso wa nchi, wakawatesa. Mfalme akawa nakula chakula cha kifalme ikulu, mavi ya njiwa. Na wamama wawili nilisema tena wakajifungua watoto, mama mmoja wakakubaliana wale wamama wawili, tumchemshe mtoto wetu leo. Ilikuwa ni njaa ya hali ya juu. Lakini Israel wakatubu, wakaungama, wakaomba toba. Elisha nabii akatoa unabii, akamwambia yule akida, panapo majira kama haya katika lango la Samaria patauzwa unga mzuri kwa shekeli. Hiyo ilikuwa ni financial freedom, economic freedom. Unawatoa watu wanaopita nyakati ngumu kwenye maisha yao. Mimi kila mara nimekuwa nikisema jamani, dhambi zinaleta mateso. Kuna biashara zinakufa kwa sababu ya dhambi. Huduma zimekufa kwa sababu ya dhambi. Kwaya zimekufa kwa sababu ya dhambi. Maisha ya dhambi yanaua, yanaua uwezo, yanaua akili, yanaua utashi, yanaua mitaji. Kuna mitaji imekufa kwa sababu ya dhambi. Na wewe mwenyewe unajua kuna mahali umezingua. Yaani hata ukikaa hivi unajijua kabisa kuna mahali ambako sikuenda sawa sawa. Ni maombi yangu Israeli siku zile wakapata financial freedom, wakapata breakthrough, life breakthrough ya hali ya juu. Hata yule mtu aliyeambiwa kesho, mwenyewe alipoangalia hali ilivyokuwa mbaya, mfalme amebugia mavi ya njiwa, wanawake wamechemsha, watoto wamekula kwa njaa ile, hata yule akida akasema hata Mungu angefungua madirisha ya mbingu isingewezekana. Lakini dhambi inapotubiwa inaleta uhuru wa kimaisha, inaleta ahueni, inaondoa scarcity, inaleta faraja. Dhambi inapoondolewa kuna kuja na maisha mapya. Ninawatakia Kwaresma njema ambayo italeta matokeo. Namaliza kwa kusema mwisho wa Kwaresma hii, kineno la Mungu limeahidi kwa kinywa cha nabii Yoeli ya kwamba Bwana atarudisha miaka iliyoliwa na parare, iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na nzige. Mungu atarudisha nyakati za tofauti kabisa. Kwa hiyo tumia muda huu kwa nguvu kubwa ya toba na kutubu kwenye maisha yako. Na najua kwa hakika majira kama haya mwakani utakuwa na ushuhuda kwenye maisha ya kwako. Na kile ninachozungumza hapa, kuna vitu vingi vilikuwa vimekwama sana kwenye maisha yako, lakini baada ya toba ya uaminifu katika Kwaresma hii, unaona mambo mengine yataanza kwenda. Utashangaa, ilitokea kwa Israeli, itatokea na kwako. Ilitokea kwa Waibrania, itatokea na kwako. Mungu ameahidi kwa kinywa chake akasema, nitaamuru na ghala zenu zitajaa na vyakula vitajaa na nyakati mpya zitakuwepo. Na Mungu akawape nyakati mpya, akawape raha na neema katika maisha yenu. Lakini kila mmoja apate nafasi ya kuungama na kutubu, sema amina, alafu mpigie Bwana vigelekele vya shangwe tena. Haleluya. Ninaomba usimame mahali ulipo. Naomba usimame mahali ulipo. Wapendwa mabibi na mabwana, hii ni Kwaresma na tunaanza leo. Umeangalia na umesikia neno la Mungu katika Kwaresma hii, na unasikia kutubu na kujuta ndani, na ungependa
maisha yako kusikia kugeuka na kumrudia Mungu. Wapo watu wachache kwenye ibada hii. Napita kwenye mapito mengi magumu. Umeteseka sana. Dhambi inatesa na dhambi inaua. Namshukuru Mungu haujafa kwamba leo upo kwenye ibada hii. Lakini ungependa kumrudia Mungu katika ibada hii. Wewe uliyeko hapa na wale wanaoabudu na sisi online. Unataka kumrudia Mungu. Njoni kwa mponya, njoni leo. Tarumbeta tafadhali. Imbeni huo wimbo. Na wale watu wanaosema kutoka ndani, nimehangaika na ujana huu, nimehangaika nimejifanya miche kibobu hapa mjini. Yani nina vitu vingi nimezingua na najua kabisa kama nimezingua. Na nataka kumrudia Mungu leo kwenye maisha yangu. Ni baba, ni mama, ni mtoto. Lakini unajua kwa habari ya dhambi iliyopo kwenye familia. Nikisema dhambi iliyopo kwenye familia, kuna mambo yaliyofanyika kwenye familia, hata shangazi yako anakuambiaga, "Hii mwanangu, mnalipa deni." Mnalipa deni. Kuna kitu tunachokijua kwenye nyumba hii ambacho kilifanyika kibaya na unajua kwa macho yako. Na ni dhambi iliyobeba mauti katika maisha yako. Njoni kwa mponya, njoni leo. Njoni hapa mbele. Wale watu wachache wanaosikia kufanya hivyo. Sikilizeni neno lake. Anape. Kusimama mahali ulipo, simama tu, inua mikono yako juu, funga macho yako, na ninyi mlioko hapa inueni mikono yenu, funga macho yako pamoja nami. Wale mnaoendesha gari, tafadhali unaweza ukapaki. Hii ni sala ya toba maalum sana katika Kwaresma hii ya kumrudia Mungu na kumgeukia Mungu. Narudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, wewe ulikufa kwa ajili yangu. Nimesikia neno lako ulilolisema katika maisha yangu kwa kinywa cha nabii Yoeli, ya kuwa tukurudie wewe, na ya kuwa wewe una rehema na una huruma na unasamehe dhambi. Ninatubu mbele za uso wako. Rehemu e Bwana, samehe na dhambi yangu, nitakase kabisa katika Kwaresma ya mwaka huu. Ninaweka nadhiri ya kutembea katika mafungu ya siku 40. Badilisha maisha yangu. Iondoe dhambi katika maisha yangu. Na mshahara wa dhambi katika maisha yangu. Nibadilishe kabisa. Nizaliwe mara ya pili. Ee Bwana wa mabwana, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na nizaliwe mara ya pili. Na niwe mtu mwingine. Tangu leo. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Maana unaiondoa dhambi yangu. Na mshahara wa dhambi ambao ni mauti. Kwa damu ya Yesu. Kila mauti na kamba za mauti zilizokuwa na uhalali kwenye maisha yangu
ninatangaza hivi leo ya kwamba zimeondolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba wakati ninaomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwokozi mfalme wa amani, umelituma kanisa na nguvu na mamlaka kusamehe uovu na kuachilia dhambi. Umelituma kanisa na nguvu na mamlaka kuwafungua waliofungwa, ukisema wowote mnaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mnaowafungia wamefungiwa. Baba, katika kwaresma hii, watoto wako walioko hapa na wale wanaoabudu nasi kwa njia ya radio na kwa njia ya TV online duniani kote, asante kwa sababu e Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu mwenye funguo za mauti na kuzimu, tunawafungulia watu hawa na vifungo. Tunatangaza msamaha wa dhambi na mshahara wa dhambi uliokuwa umeshikilia maisha yao. Tunatangaza nyakati mpya tena. Jalia kila mtu kuwa na moyo wa toba katika kwaresma ya mwaka huu. Jalie kila mtu kuwa na roho ya toba na ya ibada. Ukabadilishe maisha ya watoto wako, ukawafunike watoto wako na nguvu yako ya ajabu. Nasi tumezivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, kila uhalali wa dhambi na uasi, na nguvu za giza, roho za kichawi na kiganga, maroho ya mateso, kila aina ya hasara na balaa na mkosi na kisirani. Tunavunja maagano ya mateso katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Mungu wa rehema, nazija nyakati mpya kama ulivyoahidi ya kuwa unaposamehe uovu wa watu wako, utakemea na kuikemea mateso na taabu, utairejesha miaka iliyoliwa na parare na nzige na kutu na tunutu na wezi na wanyang'anyi. Baba, wabariki watoto wako. Ninaombea mafungo ya kwaresima ya mwaka huu, kila mmoja kwa aina yake. Ninaomba e Bwana ukakubali mafungo ya watoto wako. Ninaomba ukasikie toba na maungamo ya siri na ya wazi ambayo watoto wako wataendelea kwayo. Wabariki na usamehe na uondoe kila mateso na laana na magano ya mateso katika maisha yao. Mungu wa rehema, wapokee hawa waliokuja kwenye madhabahu kwa ujasiri. Mungu mtakatifu, umesema yoyote atakaye kukiri mbele za watu, na wewe utamkiri mbele za Baba na malaika wako watakatifu. Ninaomba ukapate kuwabariki watoto wako hawa. Ninainua mikono yangu ya kichungaji, ninawaombea, ninawabariki, ninawafunika. Ninaomba uwalinde hata ukamilifu wa dahari. E Bwana, wameanza, wamegeuka katika kwaresma hii, wamerarua mioyo yao, wamekuja na kukurudia wewe Mungu wa kweli na Mungu wa pekee. Baba, uwabariki watoto wako sasa na daima, uonekane katika maisha yao yote, wafunike watoto wako na nguvu yako ya ajabu, uwabariki sasa na daima. Na damu ya Yesu Kristo, damu ya Calvary, damu ya Pasaka, damu iliyobeba uhai wa Mungu, damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote, na ikanene mema kinyume cha mabaya na kinyume cha uharibifu na mauti uliokuwa mshahara wa dhambi katika maisha ya watoto wako hawa. Na waandikwe majina yao katika madhabahu yako takatifu na katika kitabu kile cha uzima. E Mungu wa rehema, uwalinde hawa hata ukamilifu wa dahari, asikosekane hata mmoja kwenye kile kiti cha enzi mbele za uso wako daima, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wabariki, uwalinde watu hawa sasa na milele, amen. Pigieni Bwana makofi mengi, haleluya. Mungu awabariki. Naomba msimame, naomba msimame, na Mungu wa majeshi endelee kuwapigania na kuwatunza. Naomba mrudi pale mlipoketi tafadhali, naomba mrudie pale mlipoketi. Na kanisa la Mungu, taifa takatifu la Mungu, watu wa Mungu, naomba tuketi tafadhali. Mungu awabariki sana. Mungu atafuta machozi na hasara, na yeye atabadilisha kabisa. Taabu yetu haitainuka mara ya pili. Ninawakaribisha katika ibada ya masifu ya asubuhi. Kesho ndio tunaanza semina yetu ya ndani na neno kuu la kwaresma ya mwaka huu ambalo tutasimama nalo kwa hizo siku zote 40. Kwa hiyo tafadhali sana hakikisha unapata nafasi ya kushiriki pamoja nasi katika ibada zetu. Hakikisha unashiriki nasi asubuhi. Na kesho asubuhi kwa neema ya Mungu nitaanza kuwa zamu na kusimama hapa kwa neno la Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Wakati huu tunapojiandaa kwa ajili ya kutoa sadaka zetu, sadaka yetu ni moja. Ninauliza kama watu wote wamepokea bahasha, na bila shaka umepata nafasi sasa ya kupokea bahasha, na tayari uandae sadaka yako nzuri. Tauliza kwaya kina mama ipo. Mpo akina mama? Mnaweza kuimba? Naam? Ah, wako nje. Ah, okay. Mnaweza kuimba lakini? Wanawake waki wasipoimba, no. Hapana. Waimbe kwaya kina mama, alafu baada ya kwaya kina mama wataimba kwaya uamsho. Kwa hiyo karibuni kwaya kina mama, wakati wanaimba ni wakati wa kutoa dhabihu na sadaka zetu. Sadaka ni moja tu, sadaka ya shukrani, na umwambie Mungu akuimarishe katika mafungo na kujiweka wakfu kwa ajili ya Kwaresma ya mwaka huu. Wale walioabudu nasi online, tafadhali naomba wafanye hivyo, kutoa sadaka zao kwenye namba za simu zile zilizoelekezwa pale na akaunti za ushirika kama zinavyoonekana. Tumsifu Yesu Kristo. Wamama imbeni tu pale pale mlipo, tutasikia. Leo ni zamu ya walio nje. Manake mara nyingine mkiimbia hapa ndani wale walio nje hawasikii. Leo ni zamu yao kusikia. Sisi tutaendelea kukazana kusikia tukiwa hapa ndani. Asante. Baada ya hapo kwa ya uamsho. Uamsho wenyewe mpo? Hawapo. Ah, sasa ndio hiyo sasa. Vijana hawapo. Ah. Wataimba kwa yako. Imbeni. Mungu awabariki sana. Wanasikika bwana mpaka ndani. Hebu tuwatie moyo kwa makofi mengi. Thank you.
Tarumbeta, korasi fupi, wakati wazee wa kanisa wanamaliza kuweka vizuri sadaka. Na tupokee dhabihu na sadaka zetu na matoleo yetu ya siku ya leo. Salamu.
Yesu Bwana. Tutulie na tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mafungo ya Kwaresma ya mwaka huu na siku hii ya leo ya Jumatano ya Majivu. Uhimidiwe kwa ajili ya watoto wako walioleta dhabihu na sadaka madhabahuni pako. E Mungu Mwenyezi, mfalme wa utukufu, ninakuomba uzikubali, uzitakase na uzitume dhabihu na sadaka hizi zikaifanye kazi yako. E Mungu Mwenyezi, utubariki sisi na sadaka zetu na uzipokee kwako mbinguni. Wabariki watoto wako na kazi ya mikono yao. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, uipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani. Nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na muombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe kutoka katika uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Sema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana kama bendera, naam nitaziosha nazo zitakuwa nyeupe kama sufi, na zijapokuwa nyekundu mno kama damu, nitaziosha nazo zitakuwa nyeupe tena kama theluji. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Bwana atakavyo utenga uovu na dhambi yetu mbali nasi. Na sasa tukamrudie Bwana kwa mioyo yetu yote. Rarueni mioyo yenu, asema Bwana. Pokeeni mbaraka wa Bwana, inamisheni vichwa venu. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi katika Kwaresma ya mwaka huu, na akubali maungamo na toba, naye Mungu akurehemu sasa na milele. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Nimekubali kumfuata Yesu, kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu.
mimi sitarudi tena sitarudi mimi sitarudi sitarudi msalaba mbele dunia nyuma Baba na mama wakinia Baba na mama wakinia cha Baba na mama wakinia mimi sita tena sita Mimi sitarudi Hata wenzangu wakinia Chukua vyote niachie kwa sala ya kimya ukijiweka tena wakfu na kuombea mafungo na aina ya mfungo utakaotembea nao katika kwaresma hii mwambie Mungu akutie nguvu katika kutimiza nadhiri hii ya kwaresma Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, e Mungu usikie kuomba kwetu. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Namshukuru Mungu sana aliyetuhudumia katika ibada hii.
Asante sana kwa kwe ambaye umefika na kuabudu pamoja nasi jioni ya leo. Hii ni ibada muhimu sana katika maisha yetu. Na umeweza kufika, Mungu akubariki. Na wapongeza wale ambao wameanza mafungo tangu asubuhi. Mungu wa neema endelee kuwaonekania. Hii tunaita day one. Kwa kawaida siku ya Jumamosi na Jumapili hazihesabiwi katika mafungo kwa muda wa siku 40. Ukihesabu kuanzia leo mpaka Alhamisi ya chakula cha Bwana, ili ziwe siku 40, unatoa siku ya Jumamosi na Jumapili. Na ni maana kubwa kwenye mwaka wa kanisa. Siku ya Jumapili ni siku ile ambayo Yesu alifufuka kutoka kwa wafu, na ni siku ya ushindi ambayo haihesabiwi kwenye mafungo haya. Okay, actually siku ya Jumapili, excuse me, siku ya Jumapili, sio Jumamosi, siku ya Jumapili. Kwa hiyo ukihesabu hizo siku utagundua kwamba hizo Jumapili ukizitoa zinazobaki ndio siku za mafungo. Kwa hiyo ninatumia fursa hii kukutakia baraka za Bwana katika mafungo ya siku 40, na ukisikia tukizihesabu siku ya 40, ukifika siku ya Jumapili huwa tuzicount, tunaziruka. Na huo ni sheria ya mwaka wa kanisa. Na Mungu akutie nguvu. Ninakukaribisha kesho katika siku ya kuendelea na mafungo yetu siku ya pili. Leo ni siku ya kwanza, kesho ni siku ya pili, na tutaanza semina asubuhi hapa kwenye ibada za masifu ya asubuhi. Tafadhali jitahidi uhakikishe unashiriki pamoja nasi, na wale walioko mbali mikoani huko ndio tunawaruhusu, na nchi mbalimbali duniani, nchi 152 tunawaruhusu wao kuabudu na sisi online. Lakini wewe hapa Dar es Salaam, karibu tuabudu pamoja. Bwana asifiwe. Nimekuwa kwa mafungo na maombi kwenye faraga na utulivu kwa ajili ya kujiandaa na ujumbe maalum ambao pia tunauandaa na kuweka t-shirt, diary na vitu mbalimbali ambavyo tunatembea navyo kama neno la kifalme na neno la ufunuo katika Kwaresma hii. Mafundisho haya yataanza kesho. Kwa hiyo ninakukaribisha sana ushiriki pamoja nasi. Nawashukuru wazee wa kanisa kwa kazi kubwa mliofanya, kwaya zote kwa kuhudumu pamoja nasi, ndugu zetu wa Tehama, Mungu awabariki sana. Lakini wachungaji, nashukuru sana mchungaji Ana na mwinjilisi Henry kwa kushiriki pamoja nasi katika ibada hii. Na nyenyekea kuwatakia baraka za Bwana katika Kwaresma hii. Mungu ayakubali mafungo yenu na ayapokee. Na Mungu akakuonekanie kama alivyoonekana kwa watu wa Ninawi, akaonekane kwenye maisha yako na familia yako. Tumsifu Yesu Kristo. Nawatakia safari njema kwa ya uinjilisti kesho kwenda Munduli. Uso wa Mungu watangulie. Hakuna mfupa utakaovunjika wala unywele utakaodondoka chini. Mungu atawapeleka kwenye nyumba ile, maana imeandikwa, ni heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya sherehe. Mungu awape neema na mtu wakilishe vizuri. Mungu awabariki sana. Nawatakia kila laheri. Wakati tunauliza ndugu zetu wa praise team, Biblia inasema baada ya mafungo haya tunarudishiwa miaka yetu ya madumadu na parare na nzige iliyoliwa. Kwa hiyo tutaimba hapata kuwa na hasara, Bwana atafuta machozi na hasara yote, na hapo hapata kuwa tena na idadi ya miaka ya uharibifu. Tunapoimba korasi hiyo, tutakuwa tukishikana mikono kusalimiana na kutakiana heri kwenye mafungo haya ya Kwaresma ya mwaka huu. Na najua kila mtu amejiandaa mafungo ya aina yake. Nimeorodhesha aina 7 na mengine Roho Mtakatifu ataendelea kukuonyesha. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Tunafikia mwisho wa ibada hii. Naomba usimame mahali ulipo. Naomba usimame mahali ulipo. Na tukiri wote kile kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 3 mstari wa 16. Tukiri wote kwa pamoja. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen. Mungu wa neema awabariki, awatunze, awape Kwaresma njema ya baraka, na mkabarikiwe ninyi nyote katika mafungo yenu, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni praise team. Mungu
machozi na hasara hapo ya kaita koma.